Haleluya. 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 Tunasema hallelujah, tunasema hallelujah, tunasema hallelujah, tunasema hallelujah, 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 Bwana. Wasahili, wasahili, wasahili. Mwambie Bwana, wasahili, tunasema hallelujah. Mwambie Bwana, tunasema hallelujah. Hakuna zaidi yako Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
Na sauti yako tumabudu Bwana. Mwambie Baba ninakuabudu jioni ya leo. Wastahili sifa za moyo wangu. Nakuabudu uliniumba nikuabudu. Nakuabudu Mungu wangu na kuabudu. Hallelujah. Yesu wastahili, wastahili sifa za moyo wangu. Hallelujah, bosi. Tumabudu Bwana katika roho. Waabudu halisi watamabudu Bwana katika roho na kweli. Inua sauti yako kwa lugha ya mbinguni. Tumabudu. Yuko tayari kutenda mema. Tumheshimu jioni ya leo. Tumheshimu Roho Mtakatifu. Yuko tayari kututenda mema. Hauruhusiwi kuingia Sayuni na kuondoka ulivyoingia. Hebu tumabudu mwenyewe.
yeye mwenye Sayuni, yeye mjenzi wa kanisa, anayeweza kusema neno moja na maisha yako yakabadilika. Ni mfalme wa wafalme, anatawala kwa neno lake. Inua sauti yako, hebu jipendekeze kwake jioni ya leo. Muinue juu ya vyote, juu ya changamoto yako, juu ya matatizo yako. Anaweza kuinua maliga doshka palia baba. Mabudu katika roho, mabudu maana anastahili, mabudu maana ni Mungu, yeye sio mwanadamu. Shama na Mosaya libre kete ligados ma libro do shamanande yendere lebosia la bragados ora bashaka talaba. We bless you, Lord. We bless you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Rosha namane katura mana bahuski. Praise you, Lord. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Glory. Oh, mahana na mamosa. Lene nene mosi alabaya. Onda la bosa. You are the King of Zion, Lion of Judah, reign. Jesus reign. You are the King of Zion. Pamoja na Roho Mtakatifu tunasema asante kwa uwepo wako Bwana. Asante kwa uwepo wako Roho Mtakatifu. Asante kwa yale ambayo umeyatenda na kwa yale ambayo unayatenda usiku wa leo katika maisha kila mmoja aliye chini ya neema hii. Ninakutukuza, ninakuinua kwa jina la Yesu, na wote tuseme amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Now, Efata inafanya mambo. Nisikia mtu asema haleluya. Kosa unaloweza kufanya ni kusahau ya kwamba umekuwa kwenye Efata. Na ujuzi ya asubuhi Bwana akaniambia, yeyote utakayetaka kumfungua, ukifungua anafunguka. Na usikiliza, yoyote unayetaka kumfungua. Nikasikia anointing moja sijawahi juu ya maisha yangu, kwamba yani kikwambia chochote ambacho unataka kinakuwa. I feel that anointing. Na usikiliza, nikatoka nyumbani natembea kuja, nikafika kona moja pale, nikakutana na binti mmoja, nikamsalimia. Akasema, mtumishi wa Mungu shikamoo. Nikamwambia marahaba. Kisha akasema, mtumishi wa Mungu sema neno. Sikiliza. Nikamwambia, nisikilize binti. Leo nikamuuliza unafanya nini? Nikamwambia, kuanzia leo nabadilisha biashara yako. Na usikiliza. Akaniambia biashara anayofanya. Akaniambia nauza maziwa. Nikamwambia, kuanzia leo utauza kama hujawahi kuuza tena. Nikaanza kumwambia maneno nikiwa natembea.
akashtuka akasema, mchungaji, haya unayoniambia nimeota leo. Mtu akiniambia haya unayoniambia, nisikie mtu aseme haleluya. Nimesikia your anointing juu ya maisha yangu jioni ya leo. Tena akaniambia sifungue mbingu juu ya vichwa vya watu wako. Kuna watu hapo mnatembea kwenye mbingu zimefungwa, and then hamuhitaji mtu atoke nje kuwafungulia mbingu. Anayefungua mbingu wenu yupo hapa. Hey, shamahana makaturaba. Moja kosa unaloweza kufanya hapa ndani ni kufika mahali pa kuzoea na ukaangalia vitu kama kawaida. Oh my goodness, hauna habari. Lekuta mahanamaya. Tumemaliza Efata. Nisikilize, tumemaliza na Mungu ameanza. Hey, ninakuombea jioni ya leo. Ha, hautatoka hapa kama ulivyoingia katika jina la Yesu Kristo. Kabla ibada hii haijaisha, mbingu za mtu mahali hapa zitakuwa zimefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Unasikia maandiko yanasemaje? Anasema na mbingu zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa saba. Na mbingu zilizo juu ya kichwa zako zinapokuwa saba, maisha yanakuwa tight, maisha yanakuwa magumu. Lakini sikilize, Mungu ana technology. Kurabashata ya gadoska. Aliingia kwenye nyumba ya mjane mmoja kule Sarepta kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Elia. Na kipindi kile yule mwanamke alikuwa ametengeneza mlo mmoja ambao anakwenda kupika ale na afe kwa sababu ya hali ilivyokuwa. And then nabii akafika akasema, relax, nimebeba mbingu wazi zinatembea na mimi, ninakwenda kufungua mbingu, wewe nipe nile, maana nimebeba ufunguo wa mbingu juu yako, na nitakapotamka baada ya kula maisha yetu yanabadilika, ya kwako na ya kwangu. Akatamka, chakula hakitaisha, unga hautaisha, na unga haukuisha, wala mafuta hayakuisha. Kila hitaji uliloingia nalo katika nyumba hii jioni ya leo, nina prophesy ya kwamba mbingu zilizokuwa saba juu ya maisha yako nazifunguke leo katika jina la Yesu. Kuraba sakata. Subiri, subiri nisiende mbali. Kabla sijaenda mbali, nataka tuombe kidogo. Kisha tupokee neno na nitakupa profesi. Nisikie mtu asema haleluya. Nao nisikilize, Mungu anataka kufanya mambo ya ajabu katika maisha yetu. Now, kuna watu ambao hawataharibiwa. Oh my goodness. Na kinachoharibu watu duniani leo, na huyo mtu mmoja atakuwa wewe. Kila kizazi Mungu ana mazalia, remnants. Ninaona Mungu akikufanya wewe mazalia ya kizazi hiki. Wo mahana mazaya. Haijalishi watu elfu anguka mkono wako wa kulia, 10,000 mkono wako wa kushoto, nasema mabaya hayatakukaribia katika jina la Yesu Kristo. Na ukitakacho tuhifadhi katika dunia hii inayoanguka ni kimoja, neno lake. Anasema tena, kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Sema Baba katika jina la Yesu. Hiyo sauti haitoshani na kila ambacho Mungu anakwenda kufanya. Sema Baba katika jina la Yesu. Kwa nguvu ya neno lako, kwa nguvu ya neno lako, nifanye asiyeharibiwa na uharibifu uliopo duniani. Nifanye asiyeharibiwa na magonjwa yaliyopo duniani. Inua sauti yako na upeleke hayo maneno mbele za Bwana. Kwa nguvu ya neno lako, nifanye jioni ya leo asiyeharibiwa. Inua sauti yako, peleke hayo maneno jioni ya leo. Na leo Baba, kwa nguvu ya neno lako, hata kufanya usiyeharibiwa. Inua sauti yako, mwambie Baba, yuko hapa jioni ya leo, nifanye asiyeharibiwa. Asiyeharibiwa na wachawi, asiyeharibiwa na magonjwa, asiyeharibiwa na vifo vya mapema.
asiharibiwa na ajali, asiharibiwa na magonjwa, asiharibiwa na corona. Inua sauti yako mwambie Bwana jioni ya leo, nifanye asiharibiwa. Oh Shabradia Gadosha, anasema tumefanywa washirika wa tabia ya ungu, tukiokolewa na uharibifu uliopo duniani. Omba jioni ya leo, Baba, kwa nguvu ya neno lako, nifanye asiharibiwa. Wachawi hawataniharibu, waganga hawataniharibu, majini ya mjue hataniharibu. In the name of Jesus, mandebo sabradia, magonjwa yanayoharibu dunia hayataniharibu mimi. He Yesu, nifanye asiharibiwa. Koraba shata ya gadoska, linde bosia bradika, katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Kwa nguvu ya neno jioni ya leo, ninamwona Bwana akikufanya asiharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Unapofungua moyo wako kulipokea neno jioni ya leo, hili neno unalokwenda kulipokea litakufanya asiharibiwa katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Lipulizie neno lako, lipate nafasi katika mioyo na maisha watu wako. Nitie mafuta tena kusema nao kama ulivyokusudia. Ninashuka ukainuke, ukaseme na kila nafsi, ukaseme na mili yao, ukaseme na roho zetu katika jina la Yesu. Ninamfunga shetani, anafungwa na sehemu katika imaya hii, maana Yesu ni Bwana, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amina iliyo hai. Sema haleluya iliyo hai. Sema haleluya iliyo hai. Sema haleluya iliyo hai. Sema haleluya iliyo hai. Sema amina. Kule hospitalini kuna vyumba viwili na vinatofautiana. Kimoja ni chumba cha kimya, wala hamna sauti. Cha pili ni chumba cha kelele. Ninaumia, ichungu. So mnaweza kujua kichungu. Cha kwanza mnakijua kinaitwaje? Cha pili kinaitwaje? So mahali ambapo vitu vinazaliwa, lazima kuwe na kelele, lazima kuwe na sauti. Kanisa ambalo mambo yanafanyika, miujiza inatendeka, hatima zinazaliwa, lazima kuwe na kelele. Nisikie kelele. Hallelujah, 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 hallelujah. Sema hallelujah, hallelujah. Kuna kitu kinazaliwa, kuna hatima inazaliwa, kuna biashara inazaliwa, kuna milango inazaliwa, kazi inazaliwa kwa jina la Yesu. Nasikia walio hai waseme amen. Nasikia waseme amen. Tumpe huyu Yesu makofi makubwa. Hallelujah. Amen. Pe Yesu tena makofi mengine. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuru Mungu, leo macho yangu yamemuona mapema. Asha suyu mama akija hapa muda wote, najua tutakuwa naye kwa muda kidogo. Hakikisha amekaa hapa. Kae hapa hapa. Ningemjua ni nani, akae hapo kila siku akija. Sema haleluya. Tupige makofi kwa Yesu. Wangapi wana furaha kwa uweponi mwa Bwana? Sema haleluya. You're welcome mama, karibu. Haleluya. Wangapi wako tayari kusikia sauti ya Bwana? Haleluya. Wangapi wako tayari kuhifadhiwa na Bwana? Nisikie mtu aseme haleluya. Anasema aliwafanya miungu waliojiliwa kwa neno lake.
Yohana 10. Haleluya. Aliwafanya miungu waliojiliwa na neno lake, na nasema maandiko hayawezi kuvunjwa kabisa. Maandiko hayawezi kubadilishwa. Yatakuwa vile vile. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. So junior leo, neno la Mungu unapolipokea linakufanya linavyosema. Neno la Mungu limembeba Mungu mwenyewe. Ndani yake ndimo mlimokuwa nuru. Na hii nuru ilikuwa uzima. Anasema na nuru hii inang'aa gizani, na wala giza haliwezi kuishinda. Junior leo ninaona nuru ikiingia ndani yako. Nisikie mtu aseme haleluya. Na giza lopo hapa duniani halitakushinda tena katika jina la Yesu. Na ninaendelea kusema hili somo sasa, ni ujumbe ambao Mungu amenipa kushare na kanisa kwa ajili ya kuhifadhiwa katika siku za hatari ambazo tunazingia. Na ni asubuhi, ni kama mama ameanza kupata uchungu wa kwanza, maana siku hatari zaidi zinakuja. Kuna mabadiliko mengi ambayo dunia inakwenda ku experience. Kwa walio mitandaoni, mnajua kilichotokea Afghanistan, wakati ambao wale maadui walikamata nchi, Mataliban, na watu wakaanza kuikimbia nchi. Kukawa na ndege ya kijeshi iliyokwenda ili kuwabeba kutoka Marekani, kuwabeba wale watu wa Marekani kuwarejesha nyumbani. Na watu walipoiona hiyo ndege uwanjani, wakakimbia mbio, wakaingia kwenye ndege. Ndege ya mizigo inabeba watu kama 150, waliingia watu 600. Kwa sababu ya hofu ya yale ambayo yanaendelea, wengine wakapanda juu, wengine na ndege ikaanza safari ya kwenda. Kuna watu walikataa, hawawezi kushuka kwa sababu ya kinachoendelea kwenye taifa lao. Wengine walikuwa wanadondoka kutoka juu. Wengine walikutwa wanapotua Marekani, wakakuta wengine tayari wamekwisha kufa chini ya ndege, wengine kwenye. Kwa nini? Kwa sababu hofu ya hatari. Kila mtu anakimbilia uzima wake. Na unisikilize mtu wa Mungu. Isaya aliandika siku za mwisho. Anasema giza litaifunika dunia. Na giza kuu litafunika kabila za watu. Lakini katikati ya hili giza kuna watu ambao maandiko yanasema, lakini bali Bwana atakuzukia wewe. Anasema na utukufu wake utaonekana juu yako. Mstari wa tatu anasema na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kujilia mwanga wa kuzuka kwako. Na tunaingia katika kizazi ambacho hata kama umebeba koroboi utakuwa wa muhimu. Nuru hii ni uwepo wa Mungu ambao utaubeba katika siku za mwisho. Mungu ana njia ya kuwahifadhi watu wake. Usijali sisi, usidhani sisi ni watu wa kawaida. Sisi sio wanadamu wa kawaida. Wana wa Mungu sio watu wa kawaida. Nenda usome Biblia yako vizuri. Utagundua ukisoma kizazi ambacho Mungu alikichukua na akakifanya kielelezo cha watu ambao watatembea nao, ambao ni Israel. Kielelezo ambacho ni kivuli tu cha watu halisi ambao watatembea nao, na sisi ndio watu halisi. Kivuli kilikuwa wa Israeli. Watu halisi ni wewe na mimi ambao tumeshiriki ukombozi wa mwana wa Mungu mwenyewe. Na unisikilize, ukisoma vizuri ukaona Mungu alivyotembea nao, utajua kwamba hata tone ya yale ambayo Mungu alikusudia tuyaishi
hatujaanza kuyaishi. Hautaogopa chochote wala hautaogopa yeyote. Kwa nini? Kwa sababu ya hazina kubwa tulionayo kama kanisa. Nisikilize. Leo nitakuwa nikisungumzia tena hofu ya Mungu kama safina ya usalama katika siku za hatari. Nitaanza kwa kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na usikia uwepo wa Mungu mahali hapa. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13. Nasema na usikia uwepo wa Mungu mahali hapa. I feel the presence of God. Ndani ya nyumba hii kama unasikia, nisikie mtasema hallelujah. Na Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu. Kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Nina habari njema kwako. Hautaharibiwa wewe katika jina la Yesu Kristo. Mstari unaofuata 18 anasema ujifanyie safina ya mti wa mvinje. Anasema fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Nisikie mtaseme haleluya iliyo hai. Nisikie mtaseme amina iliyo hai. Na kumbuka Mungu anataka kumtofautisha Nuhu pamoja na familia yake. Hebu turuke sura ya 7 tusome mstari wa kwanza. Sura ya 7 mstari wa kwanza. Ninaona Mungu akikutofautisha na dunia ya kawaida. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba utakuwa tofauti na kizazi hiki. Mungu atakuona mwenye haki katika kizazi hiki. Hautaharibiwa na wanaokwenda kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wewe, kwa sababu yako wewe, jamaa zako watahifadhiwa katika jina la Yesu Kristo. Ndiko nasema kusoma katika ile sura ya 11 kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 7. Utaangalia kwamba Mungu akamtenganisha Nuhu, akawa wa tofauti. Kilichoshuka, gharika iliyoshuka kuharibu dunia, haikumharibu yeye na nyumba yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimtofautisha. Kuna watu ambao Mungu atawatofautisha. Nisikie mtu aseme haleluya. Ninaona Mungu jioni ya leo akikupa malighafi ya kutengeneza safina itakayokulinda na gharika linalokuja duniani katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi, kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu. Kama ni Biblia yako ungeweka mstari chini ya lile neno. Anasema na kwa jinsi alivyomcha Mungu. Kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Anasema na hivyo akahukuma kosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Oh, I feel the glory of God. Hallelujah. Anasema kwa imani alipokwisha kunywa na Mungu kwa habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, malighafi aliyotumia Nuhu kutengeneza safina ilikuwa hofu ya Mungu. Haikuwa miti. Alivyokuwa, alivyomcha Mungu, jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina. Malighafi aliyotumia kuijenga ile safina ilikuwa hofu ya Mungu. Kilichomtenga asiharibiwe na wengine ilikuwa hofu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Nuhu. Sikiliza mtu. Anasema katika Mambo Nyakati sura Nyakati wa pili 16 mstari wa 9. Mambo Nyakati wa pili 16 ule mstari wa 9 anasema macho ya Bwana. Hallelujah. Hukimbia kimbia duniani mote ili
ajionyeshe Bwana mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Nisikie mtasema haleluya. Ajionyeshe mwenye nguvu. Mungu atajionyesha mwenye nguvu. Atajionyesha mwenye nguvu kwa maadui zako, atajionyesha mwenye nguvu. Juu ya magonjwa atajionyesha mwenye nguvu. Juu ya vifo vya mapema atajionyesha mwenye nguvu. Juu ya corona inayotisha dunia, Yesu atajionyesha mwenye nguvu. Atajionyesha mwenye nguvu kwa watu ambao mioyo yao imekamilika kumwelekea, waliojaa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndiyo itakayokufanya asiyeharibika. Hofu ya Mungu. Ninakuambia jioni ya leo ya kwamba Mungu atakuleta kwenye ufunuo huu. Ukaelewe kila ambacho Mungu anasema. Hofu ya Mungu itakuhifadhi na uharibifu na uendelea. Uchawi hautakuharibu. Ahano sabragia. Magonjo hayatakuharibu kwa sababu kuna kitu ndani yako ambacho kitakufanya siharibika. Anasema na ishara hizi sitafuatana na wale waaminio. Kalibro hoskatayaba. Akasema hata wakinywa kiti cha kuafisha hakitawadhuru kabisa, maana kuna kitu kipo ndani yako ambacho hakiwezi kuruhusu watu wakafa. Wewe watakunywa kwa kupumua. Wewe watakunywa kwa kudungwa. Wewe watakunywa kwa namna gani, lakini maandiko yanasema hakitawadhuru kabisa. Waaminio nisikie waseme haleluya. Kitakacho tulinda katika dunia hii inayoanguka, nisikilize, ni hofu ya Mungu katika moyo wako. Kuna kitu unahitaji kupalilia. Kuna kitu unahitaji kujenga, kinaitwa hofu ya Mungu. Oh, tunahitaji uamsho, uamsho. Oh, mahana mamosa, uamsho wa hofu ya Mungu katika maisha ya. Sikia mtasema haleluya. Angalia katika Malaki sura ya 4. Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza. Tutasoma na wa pili. Ninaona Mungu akikutofautisha, akikufanya wa tofauti. Nasema utakuwa wa tofauti. Nasema utakuwa wa tofauti. Nasema utakuwa wa tofauti. Maana angalieni siku ile inakuja. Na tayari tuko ndani. Inawaka kama tanuru. Watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapsi. Kitakachoharibu watu ni uovu. Hiyo ndio itakuwa petrol. Anasema sikiliza, wote wenye kiburi na watendao uovu watakuwa kama makapsi, watateketezwa, watateketea. Anasema siku ile inakuja itawateketeza, asema Bwana majeshi, haitawaachia shina wala tawi. Ile siku yenyewe, miaka na siku zenyewe zitaharibu watu. Moto unawekwenda kuwaka duniani. Moto ambao hamna teknolojia inaweza kuuzima. Moto maliga dosha bradia gadosha. Hey, waovu wala hautachelewa kumbuliwa. Moto unakwenda kuwaka. Na huu moto unatafuta dhahabu. Wakati unachoma visivyofaa, utatambulisha vinavyofaa. Wakati unateketeza visivyohitajika, utatokezesha vinavyohitajika. Hey, nisikie mtasema haleluya. Malika dosa bradiga. It is a purifying fire. Dunia itasafishwa kama siku za Noa. Dunia itatakaswa. Kanisa la Kristo halitachukuliwa lile nyonge. Sio kanisa la mataperi, watu wanaoishi maisha mawili. Malika dosa bradiga bosha. Anakuja kulichukua kanisa lililo takatifu, lisilo na makunyanzi, lisilo na mawaa waongo. Masha bradiga
gadosha watateketea, kuna chujio, watu watachekechwa, makanisa yatekechwa, mahana mamosaya. Ninakuombea katika jina la Yesu, wakati wengine wanachekechwa, wewe utatukuka, wewe utainuka, wewe utajulikana. Nisikie mtaseme haleluya. Mwana wa Mungu haji kimya kimya paka kanisa limetukuzwa. Nisikilize mtu wa Mungu. Kuna kitu kinafanyika. Moto unakwenda kuwaka dunia hii. Hatujaona chochote, intro tu hii, dunia yote imekaa. Najaribu kufikiria kama leo corona isingekuwa duniani, ingekuwaje? Yaani kama corona isingekuwepo. Kuna mataifa kama huko Kenya walizuia watu wasinywe pombe kabisa. Basi kafungwa. Hamna kunywa pombe. Ha? Can you imagine leo corona haipo duniani? Ungeona watu walivyojiachia. Sahi wakijiachia wanajiachia kwa mahesabu. Maana hajui kitu gani kitampata. Wanafanya kwa mahesabu. Wewe unaniambia nini wewe? Kuna mmoja amekaa kwa kiti ambacho hakuna mtu anaweza. Oh, hakupigiwa kura. Ashatoraba katoyaba. Hajui mwisho. Hata staafu. Ni yule yule. Jana, leo, na hata milele. Wafalme huja, wafalme huenda. Amekaa milele. Anaitwa mzee wa siku. Koraba satayaba. Nisikilize, hii dunia haitakuwa mishandled. Hapo enzini, hakuna mwanadamu atakaye mishandled dunia hii. Kwa sababu, yuko hai na anajua kinachoendelea. Ebu ni wape kalenda ya kanisa. Maliko sabrada katoya ba. Ni wakati wa kufungua macho yako, mulio kanisani usikae hivi tu. Anasema waovu watateketezwa. Na mstari wa pili anasema hivi, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, lakini kwenu ninyi mnaomwogopa Mungu, mnaoliogopa neno lake, mnaoheshimu watumishi wake, mnaoheshimu ibada, ninyi mnaolicha jina lake. Koraba satayaba. Mnaolicha jina lake. Anasema jua la haki litawasukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Lile jua lilowaunguza wale, ninyi kwenu halitawaunguza. Ninyi kwenu litakuja kuwaponya. Hey, mashata ya gadoska. Kwa hawa linawateketeza kuwa majivu, lakini kwenu ninyi linakuja na kwenye mbawa zake kuna uponyaji. Koraba sata ya mana. Lile jua linalo choma wale, kwenu lile jua, malika to sablada, litawaponya. Anasema nanyi mtatoka nje, wakati wengine wamefungiwa ndani, ninyi mtatoka nje. Ha, ninyi mtakuwa huru. Ninyi mtatoka nje. Ninyi mtakuwa huru. Ninyi ayabashaka toraba bosia bradinga. Nimekuja kumtangazia mtu mali hapa ya kwamba kuna kitu kinakuingia leo ambacho kitakufanya asiyeharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Wachawi hawatakuharibu, magonjo hayatakuharibu, dunia haitakuharibu katika jina la Yesu Kristo. Mtatoka nje na kucheza cheza. Mtatoka nje na kucheza cheza. Haleluya, kama ndama mazizini. Hai. Wakati giza linafunika watu, hofu inafunika watu, anasema Bwana ataonekana juu yenu. Giza halitaweza kuharibu. Maana nuru hii yang'aa gizani. Hii nuru imetengenezwa kung'aa gizani. Na wala giza haliwezi kuishinda. Magonjwa hayatakushinda. Vifo vya mapema havitakushinda.
kama unafungua moyo wako kipokea hili neno likufanye ninavyosema katika jina la Yesu Kristo. Kuraba sata yaba. Wakati wengine wanafeli, ha, nyinyi mtainuka. Nasema wewe utainuka. Wakati wengine wanafilisika, ninyi mtakuwa mnatengeneza mamilioni. Msikie mtasema amina iliyo hai. Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu katika maisha yako. Kuikumbatia hofu ya Mungu. Vijana mlio hapa, msicheze na maisha yenu. Hey! La boska tayana mahaduska. Mwogopeni Mungu. Maana haijalishi ndoto ulionayo, bila hofu ya Mungu hauna future. Niliona hofu ya Mungu kama capital, kama mtaji wa maisha. Kila kitu utakuwa nacho. Kama hauna hofu ya Mungu, hauna chochote. Utakuwa na ndoto, lakini bila hofu ya Mungu, ndoto yako haina kesho. You need the capital of life. Na mtaji wa maisha itakuwa hofu ya Mungu. Capital. It's the fear of God. Haijalishi umesoma mpaka lebo gani, bila hofu ya Mungu, I guarantee you, hauna future. Kitakacho kuhifadhi na kuhifadhi hatima yako na kuhifadhi ndoto zako ni hofu ya Mungu katika maisha yako. The fear of God. Jemahana mazaya kia boskapalia. Usidanganyike, kitakacho kulinda ni hofu ya Mungu. Oh, nina kuimpart hofu ya Mungu jioni ya leo. Nina kuingizia hofu ya Mungu jioni ya leo. Nisikie mtasema amina, hallelujah. Niko nasema mtoto huyu atakula asali, naye atajifunza kukataa mabaya na kupenda mema. Mungu akupe neema jioni ya leo. Akupake mafuta. Oh, shakato la baya yatakayoweka wadui kati ya wewe na dhambi katika jina la Yesu Kristo. Fear of God. Fear of God. Hofu ya Mungu ndani ya moyo wako. Utaviogopa vitu vya Mungu. Mashakata ya gados kapalia. Hautacheza na vitu vitakatifu. Hautacheza na maisha uliopewa. Utamcha Mungu. Watu watakaohifadhiwa ni wale watakaokuwa na hofu ya Mungu. Sikilize. Kwa haraka kabla tujaomba, ni kuonyeshe kila ambacho hofu ya Mungu itakufanyia. Hallelujah. Cha kwanza, hofu ya Mungu itakutunza katika uwepo wa Mungu. Hofu ya Mungu itakutunza katika uwepo wa Mungu. Zaburi 100, Zaburi 27, Zaburi 27 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule wa nne. Anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Anasema nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu. Nimhofu nani? Hauwezi kumhofu Mungu na umwogope shetani. Na uyaogope magonjo. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi kumcha Bwana na kukawa na chochote kinachoweza kuharibu. Maana hofu ya Mungu inakuleta katika uwepo wa Mungu. Hofu ya Mungu inakuweka mahali ambapo adui hawezi kufika. Oh my goodness. Sakato raba hadoska. Nimwogope nani? Kwa nini? Mstari wa pili anaendelea kusema, anasema watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu, walijikwaa wakaanguka. Kwa nini? Kwa sababu ninamcha Bwana, nimekaa karibu na Bwana, waovu hawawezi kunikaribia, maana atakuwa ukuta wa moto
kunizunguka pande zote. Watenda mabaya wanaponikaribia ili wale nyama zangu, ili waniangamize na magonjwa, anasema watajikwa na kuanguka chini. Corona itakapokuja ili ikule kabla ushakata ya gadosha, itajikwa na kuanguka chini kwa sababu umekaa. Bwana ni ngome ya uzima wako. Ushakato yaba. Anasema katika 91. Hebu tuendelee kidogo pale. Anasema mstari wa 3, anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vitakapojitokea, hata hivyo nitatumaini. Mstari wa 4, maikados kapalia. Neno moja nitalitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo nitafuta, nikae nyumbani pa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na nitafakari kanuni mwake. Oh, kiendela nasema haleluya. Anasema mradi atanistiri, atanistiri bandani mwake siku ya mabaya. Kwa nini hofu ya Mungu itulete katika uwepo wa Mungu? Kwa sababu tunaingia katika siku za mabaya. Anasema atakustiri katika siku za mabaya, atakustiri na mauti, atakustiri na wachawi, atakustiri na uharibifu uliopo hapa duniani. Hautaharibiwa. Kwa nini? Kwa sababu hofu ya Mungu inakuweka katika hema yake. Akasema pale aketie katika 91 mstari wa kwanza Zaburi, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Haleluya, utakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Hebu niambie, ni ugonjwa gani utavunja milango ukakufikia wewe? Hey, nisikie mtaseme haleluya. Hima hanumo sakrados kapalia. Tutafanya kila wanachotuambia, lakini sikilize, usalama wako uko wapi? Wangapi? Wewe kalo sakata yagadoa. Ni nani wana teknolojia nzuri kama Marekani na mali wanazo na kila kitu wanacho, lakini wameharibiwa. Na tulivyo tutafanyaje? Haleluya. Kuna mahali pa kukimbilia. Linaitwa safina ya usalama. Inaitwa hofu ya Mungu. Itakutofautisha. Lile lile jua linalowateketeza watu wengine, lile lile jua litaachilia uponyaji kwako. Kile kile kinachoangamiza wengine kitakusaidia wewe kupanda juu. Kitakusaidia wewe kupromote. Hey! Anasema hata kuweka haya magonjwa ya Wamisri juu yenu, lakini atayatoa juu yenu na kuyaweka juu ya wote wanaowachukia. Nisikie mtaseme haleluya. Sema haleluya iliyo hai. So hofu ya Mungu itakuweka katika uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu ni mahali ambapo hakuna kitu kinaweza kupinya kikakufikia. Ni mahali salama. Salama. Rohoni ni salama, rohoni mwangu. Namba mbili, hofu ya Mungu itakufanya ufunuliwe siri za Mungu. Hofu ya Mungu itakufanya ufunuliwe siri za Mungu. Itakupa access, itakuwezesha wewe kuzijua siri za Mungu. Siri za Mungu. Kanisa, tunahitaji kuzijua siri za Mungu. Siri za Mungu. Zaburi 25 ule mstari wa 14. Oh, kwenye ndoto Mungu atakufunulia siri zake. Thank you Father. Anasema siri za Bwana, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Kumcha Bwana kutakuletea
kutakuleta mahali pa kufunuliwa siri za Bwana. Na security yetu, ulinzi wetu, usalama wetu upo katika kuzijua siri za Bwana. Hakuna mtu alifunuliwa siri ya safina isipokuwa Nuhu. Hakuna mtu alielewa kitakachokwenda kutokea baada ya Nuhu kujenga safina, lakini Nuhu alijua siri. Mungu alimfunulia siri ya kuyasalimisha maisha yake. Mungu ana namna ya kufunulia siri ya kujilinda usiharibiwe na kinachoharibu wengine. Mungu akulete mahali ambapo kwa sababu ya hofu ya Mungu iliyo ndani ya moyo wako akufunulia siri. Siku melala Bwana anakufunulia siri. Anakuambia siri, ajenda na mipango ya kuzimu. Bwana anakufunulia siri. Siri. Nisikia mtu asema haleluya. Nisikia mtu asema haleluya. Anasema naye atakujulisha agano lake. Agano. Na waangalia katika kitabu kile cha Mwanzo 6:17. Mwanzo 6:17. Sema haleluya. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi. Mwanzo 6:17. 17. Natazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi. Anasema ni haribu kile chenye mwili na pumzi ya uhai. Kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani anasema kitakufa. Mstari wa 18 anasema lakini nitafanya agano langu nawe kuwa dhabiti. Nawe utaingia katika safina. Wewe na wanao na mke wako na wake wa wanao pamoja nawe. Nisikilize mtu wa Mungu. Kwa sababu ya agano lake na Mungu anasema wewe utaingia katika safina. Hallelujah. Wakati uangamivu, uharibifu unatendeka duniani, kuna watu ambao Mungu atawaingiza katika safina kwa sababu ya agano alilonalo nao. Na Mungu hawezi kukufunulia agano lake bila hofu yake. Na hebu niwaonyeshe, wakati Mungu alishuka kuiteketeza Sodoma na Gomora, alipitia nyumbani kwa Ibrahimu. Na wote mnajua Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu. Mungu alikuwa anamwonyesha Ibrahimu yale ambayo hawezi kuongea na mtu yeyote. Nao anamwambia Lutu aondoke Sodoma. Ukisoma katika Mwanzo 19 kuanzia ule mstari wa 27. Mwanzo 19 kuanzia ule mstari wa 27. Kumbuka anamwambia Lutu na mke wake na watoto waondoke mbio. Haleluya. Wakimbie katika ile nchi ya maficho. Na wanapokimbia wanaambiwa hivi, wasitazame nyuma. Na saa na wakati ambao mke wake Lutu alipotazama nyuma, maandiko yanasema akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Waliambiwa wasitazame nyuma. Lakini sikilize. Wakati Mungu anamwambia Lutu na mke wake na watoto wasitazame nyuma, nisikilize. Ibrahimu alikuwa amesimama mlimani. Yeye ametazama Sodoma na Gomora. Anasema Ibrahimu akatoka kwenda mahali akasimama mbele ya Bwana. Mstari unaofuata anasema naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ile bonde, akaona tazama moshi na nchi unapanda kama moshi wa tanuru, lakini yeye hakukuwa nguzo ya chumvi. Lutu amekatazwa, wakiangalia nyuma watakuwa nguzo ya chumvi. Kweli Lutu akaangalia mke wake na akageuka. Lakini Ibrahimu, kwa sababu kuna vitu Ibrahimu anajua. Kuna vitu Ibrahimu anajua ambazo Lutu hakujua.
Kwa nini kilichomfanya Mungu amtoe Lutu ni kwa sababu ya agano la Mungu na Ibrahim. Now mashaka tayaba kwa sababu ya hofu ya Mungu ndani ya Ibrahim aliweza kuangalia Sodoma inavyoungua lakini yeye hakugeuka kuwa nguzo ya chumvi. Nisikilize, haijalishi mashaka tayaga doska hautaguswa na mabaya, haijalishi oh my goodness watakugusa lakini utakuwa salama. Angalia msari wa 29 anasema hivi, anasema ikawa Mungu alipoyaribu miji ya bonde, Mungu akamkumbuka Ibrahim akamtoa Lutu katika maangamizi alipoangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. So kilicho mwokoa Lutu sio Lutu, ilikuwa Ibrahim, kwa sababu Ibrahim alikuwa na hofu ya Mungu. No wonder anaangalia Sodoma, hawa wamekatazwa wasiangalie. Yeye anaangalia lakini hamna kibaya kinachompata. Kuna watu ambao wata access siri za Mungu, kinachowaharibu wengine hakitawaharibu wao, watakuwa salama kwa sababu ya siri watakazokuwa wamefunuliwa na Bwana. Salama rohoni ni salama rohoni mwangu. Walifunga Shadrach, Meshach na Abednego na kamba na wakabebwa na makomando, wakaingizwa kwenye tanuru la moto ambalo lilikuwa limeamriwa liongezwe mara saba. Kuraba sapradika doska. Lakini jambo la ajabu likatokea, kwa sababu Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wachaji wa Mungu, walikuwa na hofu ya Mungu, walikataa kuinamia mzimu kwa sababu walimcha Bwana, Mungu akasema nitawaonyesha. Wale waliowabeba makomando walilambwa na moto mlangoni tu, mwale ukawaua. Lakini kilichoharibiwa kwa Shadrach, Meshach na Abednego ni kamba alizokuwa wametumia kuwafunga, ndizo zilisema sisi hatumo. Kisha kwa macho Nebukadnezar akamwona Shadrach, Meshach na Abednego wakitembea juu na chini kwenye tanuru la moto, na wala moto haukuwa na madhara juu yao. Akamwona wanne, kwa sababu ilipo hofu ya Mungu yupo Mungu. Haya masata ya gadoska palia. Yesu akasema hawa walioniogopa mimi, mimi nitawajoin kwenye moto. Sasa moto ulao, yule moto mwingine alipomwona moto ulao akasema saa ninaheshimu mamlaka, akatulia. Ule moto uliowachoma hawa, ule moto ulikuwa sababu ya hawa kupandishwa vyeo. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Mwisho hofu ya Mungu sema haleluya, itakufunulia njia za Mungu, siri za Mungu. Sasa njia za Mungu, nasema Mungu atakuonyesha njia ya kutoka. Njia za Mungu. Hofu ya Mungu itakufunulia njia za Mungu. Rosata ya gadoska pariando waskapo. Njia za Mungu. Mungu anakufunulia njia zake. Inua mkono wako wa kulia na unene kwa lugha kwa dakika moja, kwa sababu kuna kitu Bwana anakiachilia ndani yako jioni ya leo kitakacho kusalimisha na uharibifu uliopo duniani.
Inua sauti yako, nena kwa lugha. Radoska palianda katura. Hene mozaya, hekanoska pradia, hembrodo sambradia gadesha, hekapali gado sama nemo ndosi ya pradia. Koraba baba babo saya, hendele brodias kopranina, hema nasi kane mozia, hinterila bragadoska, raba babosia, hinterila bragadoska, rama santa ligadoska, ribosia manakaya, hema nana mozaya, katika jina la Yesu, tumemomba Bwana. Ninaona Bwana kifunua siri zake katika maisha yako. Na sasa, anaanza kufunulia njia zake. Katika hiyo Zaburi 25, ule mstari wa 12, anasema ni nani amchaye Bwana? Ni nani amchaye Bwana? Sema mimi hapa. Nasema ni nani amchaye Bwana? Nasema ni nani amchaye Bwana? Anasema hivi, atamfundisha katika njia atakayoichagua. So njia za Bwana watafundishwa wamchao Bwana. Kala babos katayaba, njia ya Bwana. Na unisikilize, haijalishi majaribu yanayokuja, haijalishi vita vinavyokuja, ukijua njia ya kutoka, relax. Hey! Hey! Sema haleluya. Sema haleluya. Haijalishi maadui wanataka kukuweka wapi, wakuweke tu, utatoka. Nasema utatoka. Nasema utatoka. Na utatoka salama. Sema mina ilio hai. Katika hiyo Isaya, napenda hilo neno, Isaya 43 mstari wa pili, kuna kitu Mungu anaachilia juu ya mtu leo. Oh haleluya. Isaya 43 mstari wa pili anasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Nasema Bwana anasema atakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwale wa moto hautakunguza. Hey mahano mozaya, haijalishi maji mengi, haijalishi moto, hayata nigarigisha, wala hauta niunguza, kwa sababu Bwana yupo pamoja nami. Nitatoka salama. Oh masiato raboka tayadaba, hautaharibiwa. Nasema utatoka salama. Mikononi mwa wachawi utatoka salama. Nasema utatoka salama. Nasema utatoka salama. Nasema utatoka salama. Kinacho huwa wengine, utatoka ndani salama. Ah, wengine wameingia ndani, wamefia ndani, wanakuona unatoka ngambo ya pili. Ah, umetoka. Kwa nini? Ujapopita katika moto. Unapita. Ha! Maji. Unapita kwenye maji mengi. Sio kukaa na kuzama. Unapita. Wameweka maji mbele, utapita. Wameweka moto, utapita. Hey, kwa nini? Bwana yuko pamoja nami. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, oh my goodness, anasema niko pamoja na wewe. Gongo lake na fimbo yake vinafariji. I prophesy, hakuna maovu yatakayokuwa na uwezo wa kuyangamiza maisha yako katika jina la Yesu. Salama. Danieli 6:20. Rohoni, rohoni, ni salama. Rohoni mwangu. Walimweka Danieli kwenye tundu la simba, wakijua ya kwamba imekwisha.
wasijue ya kwamba mwenye hofu ya Mungu, Mungu atamtengenezea njia ya kutoka. Ala boskata ya bahada. Mfalme hakuwa na uwezo wa kumsaidia. Alifungwa na sheria yake mwenyewe. Danieli hakuwa na option, akasema niruhusu nitupwe ndani, maana ninajua njia ya kutoka. Asubuhi na mapema yule mfalme akalikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena, kwa sababu hamna mtu anayetupwanga kwenye lile tundu akatoka mzima. Alilia akijua haiwezekani huyu mtu kutoka. Lakini mfalme akanena, akamwambia Danieli, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai." Danieli alijulikana na Mungu wake. Je, unajulikana na Mungu wako? Alijulikana na Mungu wake. Maana mfalme aliona pamoja na vitisho alivyotishwa Danieli, hakuinamia miungu yao. Alimcha Bwana, akasema I better die with God than fall with men and fall with idols. Afadhali nife nikimtumainia Bwana kuliko niishi kufurahisha mizimu na miungu. Roskapalia alitambulika na Mungu wake. Mungu, mtumishi wa Mungu aliye hai. Je, wanasema hilo mtaani kwa ajili yako? Wa mtumishi wa Mungu aliye hai. Je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Je, huyu Mungu unayemtumikia, aidha unaigiza, unafanya porojo, upo kanisani lakini wewe ni zaidi ya mpagani, tunataka tujue hii simba utawapona? Ha, jamaa wa kwanza kujibu kutoka kwenye tundu, mstari unaofuata akasema, ndipo Danieli akamwambia, e mfalme, uishi milele. Haijawahi kusikika hata siku moja. Hey, nijapopita katika bonde, nijapopita katika moto, uishi milele. Mfalme haijawahi kusikia hiyo. Tangia amezaliwa, lile tundu lilikuweko miaka yote. Haijawahi kusikia kuna mtu aliwahi kuingia kule ndani akatoka mzima for the first time. Kuna mtu mmoja anaitwa Mcha Bwana, anaitwa Mcha Bwana. Hayo magonjo hayatakuwa, hayo magonjo hayatakuwa, hayo magonjo hayatakuwa, hayo magonjo hayatakuwa, maana utatoka salama. Nasema utatoka salama bila jeraha kwa jina la Yesu. Hawachawi hawatakuwa, maana utatoka salama kwa jina la Yesu. Hiya shekuta bahadoska. Kwa sababu ya hofu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Danieli, maliga sobaya, Mungu akamwonyesha technology. My goodness, unatokaje kwenye tundu hili la simba? Akasema, Bwana akamnongonezea, akasema, ita malaika, ita malaika. Maana Mungu anamwonyesha njia za kutoka. Maana njia za Bwana ziko kwa wao wamchao Bwana. Atawafundisha njia. Daniel alipokuwa akitumwa, akasema, Baba, asante, ninaagiza malaika wako wawai kule shimo. Aliposhuka shimoni, tayari malaika wamefunga vinywa vya simba. Simba hawezi kufungua kinywa. Simba kawa mto, makucha yamerudi ndani. Hana uwezo wa kumula huyu mto, kwa sababu hofu ya Bwana imempa hekima ya kusamon malaika wamsaidie asiharibiwe
hofu ya Mungu itatuokoa na simba wa corona. Hofu ya Mungu itatuokoa na vifo vya mapema. Hofu ya Bwana, hatutaangamia, hatutakufa, kwa sababu Bwana atakuonyesha nchi. Simama kwa miguu yako. Lebo shaka tayari. Ni kitu gani unachohitaji leo zaidi ya hofu ya Bwana? Utakuwa ukimlilia Bwana, ukimwambia jioni ya leo, nibatize kwa hofu ya Bwana. Nimejua siri leo. Ee Yehova, nibatize kwa hofu ya Mungu. Inua sauti yako jioni ya leo, umlilie Bwana. Kuna roho inaitwa roho ya hofu ya Bwana. Inua sauti yako, mwambie Baba. Hey, nisikie watu walio na kiu. Hey, shabaliga dos kapalia. Nibatize jioni ya leo na hofu ya Mungu. Oh my goodness, shakatoya. Hemana na mozaya. Ibrahana mamozaya. Yesi prikitikitikiti bahadaba. Nibatize jioni ya leo na hofu ya Mungu. Ikatoraba shabaya. Marikafia safina. Safina yangu ya usalama. E Baba, jioni ya leo nibatize kwa hofu ya Mungu. Kijana, omba. Omba ya kwamba hofu ya Bwana itaujaa moyo wako. Utajifunza kusema hapana kwa chochote kitakachochafua mahusiano yako na Yehova. Baba unayenisikiliza, omba jioni ya leo ya kwamba hofu ya Bwana itaujaa moyo wako. Paliga dagadosia. Hauwezi kumwogopa Bwana na ukayaogopa magonjwa. Hauwezi kumwogopa Bwana na ukaogopa uchawi. Hauwezi ukamcha Bwana na ukaogopa na uwa mwili. Hima hana mazaya. Niambie Bariska paliga. Danieli alimcha Bwana, simba hawakumula. Utamcha Bwana, ligonjwa hili halitakuangamiza. Inua sauti yako, mwambie Baba jioni ya leo, nibatize jioni ya leo na hofu ya Mungu. Nibatize jioni ya leo na hofu ya Mungu itakayonitenga na waribifo na maangamizo yaliyopo duniani. In the name of Jesus. Hey Baba, nibatize jioni ya leo na hofu ya Mungu. Shakata yagadosa, parakata yagadosa, kayagagadosia, kayagadosa. Mwambie Baba, niwezeshe kukucha wewe, kukuogopa wewe. Urababosha, kemea kila roho ya uovu, kemea kila roho ya dhambi, iachie maisha yako. Ninakemea roho ya uovu, niachie leo. Roho ya dhambi, niachie leo. Kila misukumo ya dhambi, niachie leo. Kila mahuska palia, kila mitego ya dhambi, niachie leo. Inua sauti yako, osha bradiga, pariska bradia. Kila misukumo ya dhambi, niachie leo, niachie leo. Kila roho ya uovu, niachie leo. Roho wa hofu ya Bwana amenivaa. Kila hofu, kila mapepo ya uovu, mapepo ya usinzi yanayotawala Dar es Salaam, kemea hayo mapepo yasikukaribie wewe. Kemea pepo la kupenda pesa zinalotawala mji huu, haitakufarakanisha wewe na Mungu. Kayagagadosaya, pepo la uongo, pepo la utapeli, pepo la wizi halitakuzuia wewe kumcha Bwana. In the name of Jesus, inua sauti yako. Kemea roho ya uovu, kemea roho ya uovu. Niachie jioni ya leo, niachie jioni ya leo, niachie jioni ya leo, niachie jioni ya leo, niachie jioni ya leo. Kuraba shaka tabaduska. Nenene mosaya. Rabababababosia. Yenerele mosaya. Riabagadabaranesia.
Paris Kapalianda. Yemana Kados. Yemala Baradasa. Paris Kapradia Gadoska. Parado Bosariana. Hofia Puana in Angia. Rishamana. Yembrahadoska Paria. Ria da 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 da. Paris Kopradia Gadoska. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hey, Shabahadosa. Lemosanda Yagadosa. Lebakatatata Yagadosa. Rima mama mambradosa. Hiya masia bradi Yagadosa. Hiba kata Yagadosa. Ria baba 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 bossa, kura baba baba bossa, le kata ya gadosha, kila kamba ya uovu iliyokufunga inakuachia jioni ya leo, kila misukumo ya dhambi inakuachia jioni ya leo. Katika jina la Yesu, hofu ya Mungu inautawala moyo wako, hofu ya Mungu inapata nafasi. Oh, hallelujah. Baba, tunakushukuru. Ni katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Inua mikono yako. Nasikia mbingu lazima zifunguke juu yako leo. Kuraba shatana manako. Hey, yaka atu zapro adaka duskapana mada. O makiano siyala mandu skapana. Rusakato briga daska. Rikanozia antozuprikina na nazuapa. Eliado sikeninkineska. Rusamadi kato prukuska. Lita sakatombra hakaya. Intozukupra kata zakalwa. Iando zopalia. Ikazuziana maskapania. Ijakato skapani. Rosadosia ito zikapani ikalos aprutis kamana yendo sabu kulia hinalo sabu kania hinakato zia paliga doskapa hieno zapuria ekano zia pradi ikete tusa palia hema siala bahadoska hieno mosakatwa ikapori atazupreaka. Yes, Lord. Yes, Lord. Ndiyo Bwana. Oh, hallelujah. Mbingu zinakufungukia leo. Yes, Lord. Rados kata yagabwa. Ninayakubadilishia msimu. Majira ya maisha magumu. Ninayabadilisha leo. Ninakubadilishia msimu. Nina kubadilishia msima. Wewe uliyetembea katika jangwa. Wewe uliyetembea katika hali ya kuachwa. Wewe uliyetembea katika hali ya kutelekezwa. Oh, jioni ya leo ninasimama na mamlaka niliyopewa na Bwana kukubadilishia majira. Ninasimama kama mwezi nikukubadilishia sio majira. Oh, shabakata ya gadoska ya ntarila bradesha. Wewe uliyekaa katika msimu wa ukame, ninaamuru mvua, ninaamuru mvua, ninaamuru mvua. Hiyo ni mvua ya baraka, inaanza kunyesha. Hiyo mvua inanyesha kubadilisha muonekano wako, kubadilisha muonekano wako. Hiyo mvua inanyesha kubadilisha uchumi wako. Hiyo mvua inanyesha kuibadilisha nyumba yako. Hiyo mvua inanyesha ni mvua ya baraka, ni mvua ya neema. Kuraba baba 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 mama mosha likusakata yaba rosa tagadoska palia gadoska ratatatataya. Ninaongea na mtu ambaye umekataliwa kabisa. Oh, wamekukataa. Kuna mtu anayetaka kukuangalia.
Oh, ninaongea na wewe jioni ya leo. Maana Bwana amesema, nikubariki na kibali. Kibali ambacho sio tu waliokataa watakutafuta, watakunyenyekea, watakuinamia miguuni. Ninavosha bradiga, ninakubariki jioni ya leo kwa kibali cha Bwana. Kwa kibali cha Bwana kitakacho kusababisha wale waliokataa kuja kwako kwa kunyenyekea. O kibali cha Bwana kitakacho wasukuma hata maadui zako kukusaidia. Kibali cha Bwana kitakacho kuinua na kubadilisha daraja lako katika maisha, kutoka mtu wa kawaida kuwa mheshimiwa, kuwa wa kudhaminiwa. Ninakubariki na kibali jioni ya leo. Nasema pokea hicho kibali, kinakuvaa leo. Pokea hicho kibali, kinakutofautisha leo. In the name of Jesus. Ninakubadilisha uchumi leo. Ninaubadilisha uchumi wako kwa nguvu za Bwana alizoweka juu ya maisha yangu, kwa upako wa Roho Mtakatifu ulio juu ya maisha yangu. Ninakubadilishia sura ya uchumi wako. Ninafungua milango ya mapato. Ninaipanua milango ya mapato. Ninaipanua milango ya mapato. Ninaipanua milango ya mapato. Kuingiza zaidi. Kuingiza zaidi ya unavyoweza kutumia peke yako. Kuingiza zaidi ya osha bragadosha. Hikatobaliga. Mikono iliyofungwa, ninaifungua. Ushaka. Yekato sapra takadwa. Hina na mosaya. Mikono mitupu. Mikono mitupu. Mikono isiyo na uwezo wa kujilisha mwenyewe. Jioni ya leo akupae nguvu. Ameniambia nitie nguvu kwenye mikono yako. Ninatia nguvu kwenye mikono yako. Akupae nguvu ya kupata utajiri. Ananiambia sasa niweke nguvu mikononi mwako. Mikono iliyodhoofika, isiyo na uwezo wa kujilisha, isiyo na uwezo wa kulisha familia. Receive power. Receive power. Pokea uwezo. Oh yes. Wewe uliyenyang'anywa vitu vyako, ninaamuru waliokunyang'anya wanakurejeshea kwa siku tatu na tabiri. Rejeshewa vitu vyako. Rejeshewa nafasi yako. Rejeshewa. Kila alichokunyang'anya, I command right now. Na mozaya. Na katusa palia. Na sakriana. Na kaloba baba usaya. Walio kudhulumu hawapati raha tena. Nina wasumbua leo. Nina tuma roho ya mateso juu yao. Hawatatulia pako umekurudishia. Kila walichokunyang'anya, iwe ni mizimu ya ukoo, inarudisha vyote. Yawe ni majini, yanakurudishia vyote. Hai. Umekuwa ukijiona unatembea peko. Unajiona unatembea peko. Unatembea bila viatu. Ninakuombea leo. Ninakurudishia viatu. Ninakurudishia viatu. Ninakurudishia viatu. Walivyokunyang'anya viatu vyako vinarejea. Shakataba. Yes. Kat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 a. Pakatakapo kutoria kataya. Dadadadadada babosa. Kushakabaha. Chukua vitu vyako. Wenye nguvu watachukua. Haya. Hii hapo kataya gadoska. Neema imeachiliwa isiyo kawaida. Hey, akata dada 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 basa.
wali kunyanganya kibeti, nina kurudishia leo. Wali kunyanganya kibeti, nina kirudisha leo. Haya leo na kirudisha kwa jina la Yesu. Kila kilicho meza shekeli zako, kilicho meza hela zako, kina tapika leo na kurejesha. Command right now in the name of Jesus. Ndio. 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 Chukua, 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 chukua. Da. Ndio chukua. Kila walivyo kunyang'anya. Chukua. Yes. Chukua. Ndio mrudishie. Mrudishie huyu mama. Hey! Mrudishie huyu mama. Hey, mrudishie leo. Mrudishie huyu mama. In the name of Jesus, mrudishia huyu mama leo. Nena mazakata ya gadosha, lakata bakata ya gadosha, rabashama na maya, yekato bakata ya. Kila walisho kunyanganya, rejesewa leo. Bwana amenituma niwarudishie, niwarudishie, na warudishie. Kila ulisho nyanganywa, rejesewa, rejesewa. Wanaoishi maisha yasiyo yao, nina kurudishia maisha yako leo. Nina kurejeshia maisha yako. Hayo maisha bandia, nina yondoa leo. Shakata baranos, rima shama na katora. Power of the Holy Ghost. Sante Jehova. Yes, Lord. Ino mikono yako, mana vimeachiliwa vingi mno. Oh my goodness. Saya ya. Oh, glory. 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 Ingia katika utajiri huu. Yes. Yes. Katayaba. Yes. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Ingia katika utajiri. Umekuwa kiwote kwa muda mrefu. Sasa na kuingiza ndani. Kaya mana maya giso pradeba liba hadoshka. Yes. Ninakupa maisha yako jioni ya leo. Ninakuondolea maisha bandia. Leo ninakurejeshia kwenye uhalisia wa maisha yako. Kama ilivyoandikwa kwa kalamu ya damu ya Yesu. Ninakurejeshia. Thank you, Father. Ndio. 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 Haya. Tek. Shakatora bakatora. Yes. Yes. Paradadada bosa. Nguvu za Mungu siko juu yako. Ndio hizo. Yes. Power of the Holy Ghost. Bwana nakuhudumia. Yes. Ingia. Kalabalalesha. Mungu amenituma jioni ya leo. Kuwabadilishia maisha. Kukubadilishia maisha. Take it. Authority of heaven. Oh, hallelujah. Hofu ya Mungu inafuatwa na kila kitu chema. Kila kitu chema kinaifuata hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inapoingia katika maisha yako, kila kitu chema walichokunyang'anya kinafuata hofu ya Mungu. Baba, naibariki meza hii jioni ya leo. Nyosha mkono wako kuelekea meza hii takatifu. Ninaibariki meza hii jioni ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaitakasa kwa damu ya Yesu. Ninaitakasa kwa jina la Yesu. Ninaachilia uwepo juu ya meza hii. Kuraba kataba. Kila mshirika wa meza hii, hofu ya Mungu ikamate moyo wake. Yes, kataba. Ndio Bwana. Ush.
shakatalabahabuska. Walisi wa Kristo ukawe dhahiri kwa kila mmoja.